Jamani, ndio tupo tunamalizia kazi hii ya Mbalizi Mbeya. Albamu inayoitwa Je, tumekamilika? Kaeni mkao wa kula wana Mbeya. Hii kazi ni nzuri jamani, na nyimbo nzuri zilizotungwa vizuri, zenye mahadhi mazuri ya Katoliki. Kwa hiyo jamani, jitahidi sana kupata albamu hii. Watazindua tarehe 29 mwezi huu wa 9 pale Mbalizi Mbeya, katika ukumbi unaoitwa Royal Tugimbe Hall. Wamecheza vizuri, wameimba vizuri, wanapendeza. Itahidi sana jamani, usikose hii album. Popote pale ulipo, Tanzania inakufikia tu. Utawasiliana nao kwa namba za simu zilizoko juu ya hii CD kama mnavyoziona. Hizo hapo utawapigia na watakuelekeza namna gani ya kuipata. Lakini pia kuna namba za kampuni ziko hapo, za Jolene Studio. Unaweza ukazipiga hata hizo, nao watakuelekeza namna gani utapata hii album. Mungu awabariki sana wapendwa.